Hi! Welcome to Bookbox. Don't forget to subscribe and tap the bell icon to get our latest videos. Rosa aenda mji mkuu na inasimuliwa na Bookbox. Katikati ya mji mkuu kulikuwa na mbuga ndogo ya wanyama, na ndani yake kuliishi mtoto wa ndovu aliyeitwa Rosa. Mlinzi wa mbuga alimpenda Rosa sana na alimtunza kwa njia yoyote ile. Wageni wengi walikuja kumwona Rosa na kumtazama kwa furaha wakati alipokula dazani moja ya ndizi kwa wakati mmoja. Rosa alilelewa vizuri, lakini alikosa nafasi ya kuwa kwa kundi la ndovu wengine. Siku moja baada ya kumlisha Rosa, msimamizi wa mbuga alisahau kufunga mlango wa kibanda alimokuwa anakaa Rosa. Punde si punde, Rosa alitoka mbugani. Kwanza alikutana na muuzaji ice cream aliyesimama kando ya barabara. Alipomuona Rosa, alitoroka. Kwa kuwa mtoto ndovu alikuwa na hamu ya kujua, aliweka kono lake ndani ya kisanduku cha barafu na alionja kitu baridi, kitamu na kizuri. Hata aliimeza yote. Rosa aliendelea kuzunguka huku macho yake yakitafuta mtu. Mwishowe, ndani ya duka aliona kundi la ndovu kwenye runinga. Marafiki, alifikiria. Alielekea kwenye duka la runinga, na kila mtu ndani ya hilo duka alitoroka na kumwacha peke yake. Rosa alijaribu kuzungumza na ndovu kwenye runinga, lakini hawakumjibu. Alichanganyikiwa na kukata tamaa na kutoka nje. Aliporudi barabarani, alimuona muuzaji nazi akiuza nazi. Waa! Nimepata mpira. Ni wakati wa kucheza sasa. Alilia na kupiga teke nazi juu hewani. Nazi iliruka upande mwingine wa barabara na kuanguka karibu na mvulana aliyecheza ndani ya mbuga. Rosa alikimbia upande mwingine wa barabara na kujitahidi kupata mpira wa nazi. Gari zilipiga breki kwa ghafla, mabasi yalipiga honi na madereva walipigiana makelele kwa sauti ya juu. Rosa alikuwa ameleta msongamano wa magari. Polisi wa trafiki walikuja na mbuga ya wanyama ilifahamishwa. Bila kujali fujo iliyomzunguka, Rosa alikimbia mbugani na kusimama mbele ya mvulana mdogo aliyekuwa anamchekea. Yule mvulana aliendelea kumchekea na kumpapasa Rosa kwa furaha. Rosa aliwika kwa sauti ya tarumbeta kwa furaha kwa rafiki yake mpya. Wakati huo, msimamizi wa mbuga alikuwa amefika kwenye mbuga, na alipomuona Rosa mahali peupe kwenye mbuga, alielewa kwamba hataweza kuwa na raha akiwa ndani ya kibanda chake. Wenye mbuga walimhamisha Rosa kwenye msitu uliolindwa, mbali na mji mkuu ambako ndovu wengine walikuwa huru.
Rosa aliendelea kukua akiwa na furaha. Na sasa, badala ya kumwangalia Rosa akiwa amefungiwa ndani ya kibanda, wageni waliweza kumwona akiwa katikati ya miti, akiendelea kula dazani za ndizi. Hey there! Don't forget to like and share this video. Also, please leave your comments below.